Akuna destiny kubwa sana. Lakini kuna a lot of resistance that don't become what God said to me. Or hawa hijackers wanakuchelewesha. Usifike hatima yako mapema. So nataka tuanze katika kitabu cha Danieli. Daniel chapter number 10 verse 9. Daniel chapter number 9. 10, sorry, chapter 10, verse number 9 to 13. How to deal with destiny and darkness. Kila mwenye wetu hapa kuna glorious destiny, I tell you the truth. Glorious destiny. Lakini kuna forces fighting against your glorious destiny. Ukusoma pale nasema, yet again I heard the sound of the words. When I heard the sound of his words, I was in deep sleep on my face, with my face to the ground. But then suddenly a heart touched me, which made me tremble more. I got it to make it. Verse number 11. 22. And he said to me, O Daniel, man greatly beloved. Man greatly beloved, since you started crying to God for a breakthrough, for success, your prayers were heard. Just the very day you started bowing to the God of heaven, seeking his face for an issue, going to heaven gates, going to another prayer center, the day you did in your house, or even in prayer, God heard your prayer. Why? It's because in the Bible, Psalm 65 verse 2, in Asema, all God that answers prayer, all flesh come to you. Mungu ambaye anajibu maombi. Mungu ambaye anajibu maombi. Watu wote wanakuja kwa sababu kuna wajibu maombi. Unaona sasa? All you hear prayer to you, everybody come to you. Lakini mbona tuna answer zote za maombi? Mbona tunalia? Mbona tupe? Mbona milango ni suku yetu? Mbona tupai kile tunatarajia? Mbona mwaka inaisha kabla sijasko? Listen this, kuna kitu, kuna watu wanaitwa ama maroho inaitwa destiny hijackers. Destiny hijacker. Hebu turudi pale katika Daniel 10 verse 11. Destiny hijacker. Mungu alimjibu Daniel. Na wakati malaika wa Mungu anaitwa Gabriel ndiye ana head department ya answers to prayer na messages, ndiye ana head department ya Mungu, ndiye ana head. Sasa tulete mjumbe amletee Daniel huyu beloved ambaye anapendwa na Mungu, na Mungu anamjibu. Verse 12, he says, verse 12, let's go. Then he said to me, do not fear Daniel, for from the first day that you set your heart to prayer and understanding to humble yourself before your God, your words were heard, and have come because of your words. Nimekuletea answer to the cry above the home, lakini angalia katika. Lakini kuchelewa kwangu nimehaijakiwa in the heavens. Yaani malaika alikuwa hijacked na akazuiliwa in the heavens na prince of Persia. Prince of Persia, wakuu wa giza katika ulimwengu wa roho, ambao wanatupinga usiku na mchana. Na Biblia inasema kwamba shetani ni mshtaki wa wadudu, na ana wivu wa kupenya kwao. Na shetani anaona destiny ya mtu. Naona mtu ana destiny kubwa. Ni tabia na yeye. Sasa leo hii tunasoma kwamba how to deal with the forces of darkness. Biblia pale inasema Daniel akaamua kuomba 21 days. Apigana na wakuu wa matara wangani wa kisenya wakajadu kauti. Nguvu za giza katika ulimwengu wa roho inazuia baraka ya mtu. Nete, kila mtu ndani ya Kristo akona
discipline kubwa. So when it there, the Bible says, mbingu ilipojaribu kuangalia mbavu Daniel anaambia. Mbavu Daniel. So heaven reacted. Mbona Daniel afurahi? Kumbe hajapokea ujumbe. Hajapata. Na anapendwa. Anapendwa na Mungu. Kabisa. Napendwa. Na anaomba. Na amejijua lakini ameshindwa. Leo nimekuja katika ibada hii. Destiny haijaka wako. Amen. Ni wangapi wanataka Mungu atii na destiny haijaka, eh? Okay? Nini unachua? Kwamba some time ago, kuna meli zilikuwa zinaijakiwa pale Somalia. Zikilete goods hapa, zinaijakiwa. Na terrorists. Kuna spiritual terrorists. Spiritual terrorists. Na kazi yao ni kuhijack your ancestors prayer. Ni kuhijack nyumba yako. Ni kuhijack kazi. Ni kuhijack usipate mume. Ni kuhijack watoto wako. Leo tutatangaza kwa ibada. Tutafrustrate kazi yao. Destiny hijackers. Mungu bila anasema Mungu ingilia kati kwa issues zangu zote. Issues zangu za maisha. Issues zangu za maisha. Mungu ingilia. Nimeongoja 5 years. Nimeongoja 10. Nimeongoja 20. Kuna kitu nimeongoja. Na Mungu ananipenda. Na niko utakatifu lakini sipati. Na niko upitia lakini sipati. Sikosi ibada lakini nakosa vitu. Hawa naitwa destiny hijackers. Wameshikilia malaika. Na hapa na answers to prayer ya Daniel. Let me tell you the truth. Wakati angel Michael alikuja kusaidia yule malaika na force ya mbinguni, Biblia inasema wakati Daniel alipopokea answer to prayer, number one, he became a governor in Babylon. Number one, he became a governor. Meaning, kama hao hijackers hawajagongwa, Daniel angekuwa governor pale Babylon. Number two, akafanyika one of the most fine prophets in the Bible. Yeye Isaiah na nafikiri Zakaria hawa watatu wameona mpaka kushia dunia mpaka mwisho mpaka ndani ya anaambia wewe atoka sitakwambia ndio ndio lakini yale Daniel aliona mpaka kushia dunia naona. Can you imagine such a blessing ambayo imeshikiliwa yako ungekuwa baraka ungekuwa unatoa 8 million peke yako ungekuwa international business woman. Abujasikia hiyo. Ungeendesha gari ya maana. Lakini kuna kitu yako imeshikiliwa. Na leo tutakwenda wakuu wa rogai. Waachilie baraka yako katika jina la Yesu. Waachilie baraka yako katika jina la Yesu. Wangapi leo wataharibika kidogo kusema lazima yangu yaachiliwe. Sema kwa sasa lazima yangu yaachiliwe. Kusema lazima baraka yangu yaachiliwe. Kile unangoja miaka 5, kile unangoja
Revelation 3:8 inasema nimefungua mlango na hakuna atakayefunga.
Yabusikia, Revelation 3. Nimefungua mlango mbele yangu wende, wende na chocha. Na hakuna wezae kuifunga. But we need the man. That even if the door is open, the strong man can be at the door. The door is open by heaven. But the hijacker can be at the door. Because Revelation 3:8 inasema angalia nimekufungulia mlango na hakuna anayeweza kufunga. Lakini angalia 1 Corinthians 16:9. 1 Corinthians 16:9. Paulo anasema mlango wa kipekee umefunguliwa mbele yangu, lakini ina maadui kwa mlango. So mpaka utii naona maadui. Mbingu imefungua mlango, lakini adui anataka kwa mlango yako. Prophecy ama word of knowledge imekuja kwako, lakini itimii. Bishop Benito na inaongea kuhusu, lakini mbona bado tunachelewa chelewa kukamata baraka zetu? Inaitwa enemies at the door. Enemies at the door. Ni wangapi wanataka anointing ya kudili na enemies? Hebu sasa Mungu nipatie anointing ya kudili na enemies at my door. Imam, sasa heaven tumefungua mlango, lakini wewe utatii na strong man at the door. Wewe utatii na strong man at the door. Ni door gani hii? Ni door ya breakthrough. Ni international door, ni local door, ni business door, financial door, social door. Lakini maadui amesimama kwa mlango na Jehova ameshafungua. Ya Daniel amejibiwa maombi, imekamatwa. Yesu amefungua mlango yako, jamaa kwa mlango. Anasema utaenda. Hebu angalia tena katika kitabu cha 1 Thessalonians 2:8. Mtu angalia pale. 1 Thessalonians. Lazima ujue ni nini inaendelea so that we can deal with these issues while we are today. Lazima tudeal na issues. Hebu angalia. So unfortunately, longing for you, we were well pleased to impact you and not only you. Okay? Situate because you have become, no, you have a second. See, second. You have a second. See. Let's go to 2 Thessalonians 2:8. What does the Bible say? Are you there? And then the Lordless one will be revealed, whom the Lord will consume with fire. Is that too late? Just take it because there is a scripture there. Abu Nasema Pamba 18. I want to be precise because that's very important. It is 2:18. Let's take it. Let's say 2:18. Not 2:18. Najaribu kuonyesha kwa sababu the moment ukijua mambo you shall react. 2:18. 1 Corinthians 2:18. 1 Thessalonians 2:18. If you can be able to check it because it's there. Anasema nimejaribu kuja mimi apostle Paul. Okay? Time, look at that. Ndio. 1 Thessalonians 2:18. Anasema, therefore, we wanted to come to you, even I, Paul, the great apostle, time and again, but Satan hindered me. A great apostle. Destiny hijacker. Nilitamani kuja mara kwa mara. Kazuiliwa. Do you want to interpret this one again? They are destiny helpers wao wamekuwa hijacked. Because Paul kama angefika, hiyo kanisa ingepona. Yes, sasa kuna destiny helpers wao wamehijackiwa wasikufikie. Na 1 million, na 500,000, na 200,000. Leo naomba kudili na hawa. Ili destiny helper kwa hii kanisa afike katika jina la Yesu. Destiny helper wa kanisa hili. Niondoko nataka destiny helpers wao waachiliwe. Walete baraka kwa hapa. They are destiny helpers that are hijacked. Paul was a destiny helper. Kazuiliwa na shetani. Ndio lazima mpendwa, when things are not moving your life, we should never relax. Never! Lazima uniaki kama Jabez. Useme si mapenzi ya Mungu ndio hapa. I have a glorious destiny. Lakini kuna kajina alipewa na mama yake naitwa Uchumi ilimsumbua. Na akatii na hiyo ishi. Na Jabez akawa Jabez. Na tunasoma katika Biblia. Hawa wanaitwa destiny helpers. Wanahitajiwa.
unashindwa kupata connection. Maisha ni connection. Amen. Maisha ni nini? Connection. Kwa mfano, ukiona katika John 1:40, Andrew alienda kumwambia Petro, Petro, tumempata Messiah. Kuje nikupeleke uende uone Messiah. Wanaitwa wa destiny helpers. Andrew akamleta Petro kwa Yesu, na alikuwa anaitwa Simon. Simon mini week. Alipokuja tu namna hii, tatizo jina lake likabadilishwa tu Petro. Na kutoka hapo hatuoni Andrew tena. Ni Petro, Petro, Petro mpaka kifo, mpaka kawa superstar pale Jerusalem. Lakini hatuoni Andrew. Leo naomba katika jina la Yesu, destiny helper wako aachiliwe popote alipo. Destiny helper aachiliwe. Wewe unataka destiny helper sio kuja haraka. Hebu sema tuone haraka. Sema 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 tuone haraka. Yes. You need somebody to introduce you. You need somebody to take you somewhere. But there are what we call destiny hijackers. I want to give you a testimony one day. Nilianza kuhubiri 1992, 30 years ago. Nikawa mwinjilisti 10 years, nikahubiri injili Kenya hii. Nikatembea miguu kilomita 50 mpaka hapo by foot. Kutembea mpaka Madaka miguu, mpaka Suso miguu. Kisenya tulitengana miguu. Are we together? So siku moja, nikafunuliwa kitu. Nilipofunuliwa, nikajua chochote nahitaji Mungu ndiye anapeana. Nikatoka hapa nikaenda Katoloni, tangu msingi 2000. Na ninaenda kufanya nini Katoloni? Naenda kumwomba Mungu aniongeleshe kabili. 2000, 22 years ago. Anitoe kwa roho ya Mungu. Namba 2, anitoe kwa roho ya matatu miguu. Because nilianza miguu bila chochote, nikapata kazi ya kuchukua matatu. Na hii matatu inasimama, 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 kitabu ufike semina, imeisha. Nikasikia mbaya. Nikatoka nikaenda Katoloni kwenda kuomba. Na kuomba gari siku saba. Siku ya tano, nikaona mkono asiwe mwili ikinipatia funguo ya gari. Mkono ikinipatia funguo ya gari. Nilipochukua hiyo funguo, akaniambia ile ni gari yangu. Nikawa excited kwenda kujaribu kwenda kutoka mahali nilipewa funguo mpaka hapo. Hakuna gari. Kuuliza watu ambao wameona gari hiyo na paka hapo, akasema kuna kitu kingine. Tunaona chochote. Gari imechukuliwa. Nimepewa na heaven, lakini ni haijakiwa. Imefanya nini? Nikawa frustrated hapo nikisimama. Nikaamka. Nilipoamka nilipoangalia kama kuna funguo kwa mkono. Hakuna. Na nisipoangalia saa, ni saa 8 asubuhi. Niliruka kwa kitanda kama yule aliyeumwa na nyoka. Nikaenda sales kama unajua prayer sales na kwa Katoliki huko chini. Niliingia maombi saa 8 2 AM mpaka 8 AM. Nikipigana na destiny haijaka. Kupigana. Nimeona lakini nimechukuliwa. Nimechukuliwa. Destiny haijaka. Nikaingia maombi. For 3 months. Nikaingia maombi ya kudai milango yangu ambayo nimeonyeshwa. Within those 3 months, nikawa na mkutano fulani ilikuwa ya kikundi kilikuwa naitwa Swell. So nienda na mbasa. Si watu wakaja, nikaamka kama chema kusema vile tunataka injili tunahubiri. Mzee mmoja akauliza mwingine, huyu kijana bwana sijaoa hata hivi. I was married then. Lakini hapo ninawaambia vile tunatembea tunaenda everywhere we go. Habibu Musa akasema huyu kijana ana kazi nzuri. Anatumia gari. Mzee mwingine akamwambia wanabahatishana kwenda. Akanyamaza. Hapo hapo Mungu akamwambia nipe gari. Akayakataa. Mungu akamwambia wewe ndio utapata kijana gari. Ni mzee
kabisa. Akakataa. Akarudi kwao. Akakosa amani. Mpaka kanita. Na mimi naendelea kuombea muujiza yangu, muujiza yangu. Gari yangu ndio imeenda yuni katika kichina yaishi. I'm telling you alitumana. Those days are real reforms. Sasa nikutumana aitwe. Nikaenda kaniambia pastor. Aliniita pastor. Although I was an evangelist. Mimi kuna kitu nimesumbua yako. Mungu aliniambia nikubariki na gari. Na nikakataa. Na sina amani tangu siku ile mpaka leo. Hebu tutoke nje ili nipate amani hata kama ndio kuna chai. Twende nje. Akasema fungue garage hii. Iko na magari mingi. Akaniambia Mungu aliniambia nikupatie gari nikakataa. Ile vision yangu ya katoni kana. Ndio hiyo kitu. Imekuwa haita lakini nimerudisha sasa kwa Mungu. Akaniambia chakua kati hizi gari mbili ni gari nitachukua. Nikamwambia hivi. Akaniambia kijana wewe macho yako ni kacha. This is a best car. Amen. This is a best car. September 22, to be precise, mpaka leo, nimekuwa mtu kubadilisha magari as I want. Because the heaven will lose. As far as car is concerned, I drive my like and desire. As far as cars are concerned. Kwa nini? Nikiweza haidaka. I'm just saying, nasema nini? Nimeweza nani? Nimeweza haidaka. Leo naomba katika jina la Yesu. Mungu haweke haijakazi wako chini ya miguu yako kuanzia leo upate kuenjoy. 22 years now I change cars as I want. 22 years now. Roho ya matatu forever gone. Roho ya matatu na roho ya miguu forever. Labda nifanye jogging niache gari nifanye jogging makusudi. But wrong here, the matter. The wrong here, the matter. Let me tell you something. Kuna watu wananiangalia na kunisikiza kwa ibada. Unastahili kuwa na vitu vya maana. Lakini nakamata sana. Hata kazi yako nzuri. Hata promotion yako ile haitakiwa. Am I talking? Kwa mfano, hebu twende katika kitabu cha Genesis 30. Nafikiri Genesis 33. Tunasema mambo ya Labani. Destiny haijaka wa Yakobo. Destiny haijaka wa Yakobo. Anaitwa Labani. Alimweza Yakobo Bwana. Amemweza 40 years. Leo naomba katika jina la Yesu, Labani wako awe frustrated katika jina la Yesu. Hakutaka, hakutaka Yakobo afanikiwe. Chenga hivyo kama chenga kama chenga. Lakini siku moja huyu mwanaume, glory to God, akapata ufunuo wa kutii na testi la ijana. Alimwambia zile spoti mbuzi ambazo zina rangi rangi zikizaliwa na hakuna sende na hakuna ndorome iko na hiyo rangi, lakini anamwambia because it's a destiny haijaka. Destiny haijaka. Destiny haijaka. Alimsumbua kusoma hiyo story yote utajua. One day Mungu alimuonyesha kile atafanya atoke kwa Labani. Na leo naomba katika jina la Yesu, Mungu akupe ufunuo wa kutii na destiny haijaka. Yaani upate ufunuo wa kutii na destiny haijaka. Mungu akupe ufunuo. Yakobo yeye alipata ufunuo. Akakata mti, anatoa maganda na acha inakuwa white brown, white brown, white brown. Akaweka hapo wakati mbuzi na kuja kuna maji zinaruka. Watoto wa mbuzi waliokana zikazaliwa wote. Ni kudefeat destiny haijaka. Leo naomba katika jina la Yesu, kuanzia leo utii na destiny haijaka wako. Na wakati wanasema nitatii na destiny haijaka, sema nitatii, sema nitatii. Kataa kuhurumiwa, tii na kila ambayo inakuzuia. Command doors to open in the name of Jesus Christ. Am I talking to somebody here? I said, then am I talking to somebody here? Lazima tutii na destiny haijaka. Kwa sababu ni mapenzi ya Mungu tokee mapema. Mungu
Mungu anakupangia vitu vizuri na ni mapenzi ya kuende mbele haraka. Lakini how this thing haitaka wakuchelewesha. Umechelewa. Kuna utumishi wa Mungu wengi wanachelewa kununua. Mwingine anachelewa kununua nyumba ama kujenga nyumba yake. Umekaa kwa rento kwa muda mrefu. Na pesa ya Mungu inapotea, ni kama inachukuliwa na upepo. Kuna kitu inatawanya baraka yako. Na leo tutatimiza hiyo kitu. Hebu sema amen. Nasema tutatimiza kwa hiyo baraka hiyo kitu na kulima. Upende na utokee na ubarikiwe. Katika sema kwa sababu katika another destiny hijacker. Ukisoma katika Biblia yako huyu anaitwa Mordekai na Haman. Haman was a destiny hijacker of Mordekai. Kumbe kwa mpango ya Mungu Mordekai alikuwa mbaya. Lakini kumbuka ameenda mpaka na vama kunia. Destiny hijacker. Na alisaidia mfalme wale na ikafichwa hiyo. Na Haman was a dangerous person. Wapendwa, kuna secret people who are doing evil against you. Who are cursing you. Who are using witchcraft against your glorious destiny. Haman was another one. Mungu akamtoa Mordekai kwa mikono ya Haman. Baadaye tunamwona akitembea juu ya farasi na kuzunguka mji. Kwa sababu wanaitii na Esther. Na Esther chapter 4 verse number 14. Ni kama Esther hakuwa anaelewa pia nini inaendelea. Hakuwa anaelewa nini inaendelea. Anajaribu kutumana nguo aletewa Mordekai. Mordekai akamwambia Esther, si nguo nimekosa. Na sitaki nguo, mrudishieni Esther nguo. Nataka haki yangu. Ayayayaya, anafanya nini? Nataka haki yangu. Nataka breakthrough yangu. Akaamua 3 days prayer. Na nipo anasema alipoingia 3 days prayer is when the tables were turned and Mordekai became great. Hebu sema amen. I speak that today, from today, the door of your greatness will open in Jesus' name. Door of your greatness. Utoke kwa neno ya madharau. Utoke kwa roho ya kuchelewa. Our destiny hajajas tupatina wao. Tupatina wao. Hebu sema tutadina yeye. Hebu sema kwa sababu sema tutadina yeye. Sema tutadina yeye. Mwanadamu anaamini kwamba ni mapenzi ya Mungu aende juu. Do you know in the Bible in Deuteronomy inasema hatutakuwa mkia. Tutakuwa nini? Aya, hatutakuwa chini. Tutakuwa na nini? Nini hii inakushikilia chini? Mbona uko chini? Kwa nini uko chini? Kuna kitu kinasababisha. Na ndio tutatii na haijaka sahau. Daniel aliingia ulimwengu wa roho akapigana na destiny hijackers. Hebu sema amina kama unaamini. So siku ya leo nataka niombe Mungu wa mbinguni a manifest his glory upon your life because you must shine. Hebu angalia, hakuna option kama umekuwa redeemed by the blood of Jesus in the kingdom of God. You must shine. Hebu angalia Matthew chapter 13 verse 43. Inasema wale watakatifu, wale watakatifu, wale watakatifu. Hebu ingia Matthew 13:43. Watang'aa katika ufalme wa Baba yao. Watang'aa, watatokea, wataonekana, watamanifest kama sun. Then the righteous will shine forth as a sun. Where? Inasema wapi? Watang'aa wapi? The kingdom. Ufalme wa Baba yao. Hapo. So inamaanisha kwamba we are destined to shine. We are destined to rule. We are destined to be great. But is something resisting our rising, our glory? Na lazima tutii nazo. Sema amen. Tutatii na hizi nguvu za giza ambazo inakataa tupae, inakataa tufanyike. Wacha nisome andiko ya mwisho so that we can pray.
Want us to pray? Because there are some people that are going to be loose today for fruit destiny. There are people that will be loose today to go and fulfill destiny. Now you hear I must be loose today to go and fulfill destiny. I must fulfill destiny. Let's read the book of Ephesians 1 verse 4. Ephesians chapter 1 verse number 4. Dealing with destiny hijackers. Where's the destiny hijacker who seeks to avoid? Just as he chose us in him before the foundation of the world, that we should be holy and without blame, without what? Blame. Before him in love, verse number 5. And the 5. Having predestined us to adoption as sons by Jesus Christ to himself, according to the good pleasure of his will. Ametupangia kupitia Kristo Yesu. Ametupredestini. Ametupangia mnema mbele. Amesha tupangia tuwe wakuu. Amesha tupangia tuwe great people. Lakini kuna roho inakataa. Kuna maroho inajaribu kuresist. Ni maroho gani hizi? Mimi leo nataka kabisa kupima vitu kama hizi. Hebu sema amen. Lazima utii na blood covenant ya kweli. Kuna watu saizi wanakataa kutokea kwa sababu na altar ya kweli ambayo inakuletea shida kupitia majina na damu yenu. Kuna vitu zinakuja kupitia damu na neno yako. Hiyo neno uko nayo inazalia testimony. Na jina ya familia inazalia testimony yako. So lazima uangalie ni blood line gani inasumbua mimi. So that we can have a community system. Be with a black line covenant. Victor by the school. Africa should be all by Gina. Baya baya. Nasika mwe yuwa Gina ya kwenye ya babu yeni na wanisha. Na ewewe, iyo Gina mamu mepewa, na mtu yamu mepewa, umejua mimi. Hizo kwa vitu zikine zina, shikilia testi. So today, we have been predestined to be sons of God. To be sema, Abba Father, tunapata kile tunataka. So lazima tutii na vizuizi. So one, we must deal with altars. Hebu sema altars. Hebu sema nitadina altars. Hebu sema nitadina bloodline. Yes, chochote wewe unashikilia inakataa ubaya, inakataa wewe wenda iko kwenye bloodline na wewe uko katika order za Mungu kwa kweli. Another one that you need to do is you must deal so that you can be able to come up and manifest glory. You must connect to a certain grace. Kuna grace ukiconnect nayo destiny yako inalipuka. There are certain graces that you connect to in a report destiny. One of the says that in a report testament, unatokea, kwa sababu Mungu anakusaidia. So break those covenants, find a way you connect to graces that are able to take you to the next level. Another one, a power of a seed. Power of seed. Kuna watu wajaribu kwamba seeds, huwa zinarescue destinies ya watu. Kuna mbegu kitoa kama vile sasa Abraham vile alitoa mtoto wake ili namna hii destiny yake ilibadilika. Kumbuka baba yake alishindwa kufufua destiny. Ndio huyo anaendelea. Sara akawa baya. Genesis 18 akatoa mambo mzima ya kuchinjia watu watatu wa kifikiri ni watu kumbe ni angels. Destiny ya Abraham kalipuka because of sin. Seeds are very powerful. Seeds are very powerful. So the moment you know the value of a seed in your life, you can dare put a seed in this altar. It's losing the rest of your future. The rest of your future. What else we say, sir? Vile umejenga, na huko mwingine, na huko mwingine, helping God serve, your destiny will open up automatically. Because there is power over sin. The person, amen? Yes. Another one, you must know spiritual warfare.
wanajua makanisani lakini hawajui kupigana vita. Hawajui, hawajui formula, hawajui kutumia scriptures to fight. Wao ni kuombewa tu, wao ndio kupigana yao. Si unaona Jabez aliamua kupigana? Jabez fought. Na akatoka kwa hiyo waibu. Okay? Kifo akatoa sacrifice. Akabomoa madhabahu ya baba zao na akatokea katika maisha yake. So you need a fighter, a fighter, a fighter. If you are spiritual, if you are spirit filled, may the Lord anoint you to fight. I said, may the Lord anoint you to fight. What else does he say? Fight for your glorious destiny. See, mpaka mwisho pangia kuomba na kufunga. Utaona two things are not right with me. I went the 3 days like yesterday. When I say that, unaenda 21 like the man of God Daniel, una lose your destiny from the heart of witches and witch doctors. Can you imagine kuna kamutu saizi ya mishi, amebandisha star yako kwa yako? Wamepeleka vitu kwa mchangu, akasema ni kubadilisha star ya huu in the spirit world. Sasa kutu wanaishi maisha yako na huu naishi yako. You should refuse it. Lazima upigane vita sawa sawa. Lazima upigane vita. Because there are many, many people that are doing a lot of things. Glory to God. Somebody say amen. Amen. Another one, Yamusho. Value of anointing oil. Value of anointing oil. If you have a business or a home or what, if you want to have a glorious destiny, know the power and the value of anointing oil. Anointing oil has power. Wachawi karibu na mkwako utawaambia bwana na mwiti wao kama duka yako ni haijakiwa na kazi ya mikono yako, make sure that you come to the bishop or the pastors, iombewe mafuta waende wakadestroy nini hiyo inausumbua katika maisha. And I believe from my heart, because in this world watu kabisa wanakumonita even the way you do things. Wakuaribie, wakuaribie, wakuaribie. Na some of us are too innocent and naive. Ukaa tu hivyo. Mimi sijui ni naendelea, sijui sijui. Leo asubuhi nilikuwa nawafundisha katika Judges chapter 6 verse number 13. Kila mtu akijiuliza maswali mengi, kwa nini tunaumia hivi, kwa nini tunaumia hivi, mpaka Mungu akamwonyesha vile atafanya. Mbaka niko kamoja. Mbaka niko na nguvu. Mbaka niko na nguvu. Lakini kitu na nguvu na sema, oh, tunasikia ka story vile uliokoa watu Egypt, vile walivuka bahari. Je, kwa nini uliandaka wapi? Mungu anasema niko, lakini haujui formula ya kufanya. Niko. Judges 6:13. Ndio hiyo kitu anakiuliza Mungu maswali leo. Na leo maswali anamuuliza Mungu, kwa nini haya yanatupata? Kwa nini tuko hivi? Hata saa hizi hapa saa hizi kuna mtu anauliza maswali kwa nini anachelewa? Kwa nini anapita? Kwa nini ametoa mbegu nyingi hapa na afanya nini? Na afanikiwi. Kwa nini na taifua na ifanikiwi? Mungu wetu yuko. Nilikuwa na 25. Uone vile Mungu anamwambia kile. Na makilio, I'm still very powerful. Ni maolda za baba yako ndio zina shida. Olda za baba yako. Ngoja leo 25. Olda za baba yako. Now it came to pass the same night that the Lord said to Gideon, chukua tunia ya baba yako, ende uvunje madhabahu ya Baal. Ni kuvunja utavunja. Kati wazi, wacha kuuliza maswali mengi. Ni kuvunja utavunja. Ende uvunje. Na ni Mungu anamwambia, ende uvunje vitu. I'm still powerful. I'm still in charge. But you need to have a formula of doing this thing. Go. Take the boom. Take the second one. Do this. Verse 27. Enda usiku. Umome literally. Usiku. Enda umome this altar literally. At night. End of it. Madhabahu ya Baal. And the moment Gideon did that, the following chapter, success came. Na wakatoka kwa milima na mabonde walikuwa naishi, wakamiliki nchi. Leo naomba katika jina la Yesu, tutadiscover leo ni nini inatuzuia tusitokee. Ni nini inatuzuia tusitokee? Nasema
ya leo tutavunja chochote kinachokusumbua. Nasema tutavunja chochote kinachokusumbua. Ni wangapi wanapigana na testing hijackers eh? Hebu sema leo ni leo. Hebu sema nitakabiliana na testing hijackers wa maisha yangu. Hebu sema nakataa kuwa chini katika jina la Yesu. Nakataa kuwa chini, nakataa kuwa kuwa, nakataa kuwa hivi. Ni mapenzi ya Mungu niende tu. Jesus, I'm going to tell you.